icyo bana bazuye mbese urumva amen madamu ramwe madamu ramwe who is your strong man what are you fighting amen war against a strong man you know when we say a strong man it means when God created man the woman came from a man so when we say man we are comprising even a woman is inside where are they so it means also the enemy can come and loot the angels are trying to search wanatuma malaika wapi hiyo mata wana hawamuoni wapi awina hawamuoni huyo aliibiwa akapelekwa mata Mungu anasema silituma na gari yake gari haionekani mwenyewe haonekani praise the living God so the enemy is roaring like a lion finding something to beat up shetani anaguruma kama simba anatafuta kitu ambacho anataka kumeza sasa wengine watu tumemezwa kimaisha wengine pesa zetu zimemezwa wengine kazi yetu ya mikono imeibwa hatuioni when we see from January to December if somebody will tell you give accountability of what you have done this year that's why this year tutafosu tu watu ndakuwa na kulazimisha tunaenda na wewe kwa soko unalipa hata sahani moja mpya uweke kwa nyumba ndio utakuja kuniambia apostle mwaka mzima tumepewa sahani mpya because nikikuacha tu utaleta shida you must give accountability kama ni kitanda tutakwenda sokoni na wewe you must buy something nitakusimamisha na hiyo ndio mtihani nimeanza ile nimekuhubiria utaniambia kitu kingine uliona na hiyo ndio tutatafuta mpaka tupate dhambi ya Yesu na tutakufa sahi na ambia jirani ya ukufi sari chua hakuna kitu umefanya kwa Mungu sasa unakukoneza na tuwaja unafanya kitu wata ukienda kutasimama tuseme alifanya alilipa kanisa kanua miti anafanya ukufi sari na naomba uwezi kufa sari ndatili na wewe pako paka ufanya kitu wata kisi mtu wakua na niyabia posa sikuizi una ubiri mtu yes yes that's the truth of the matter people have been stolen tunatafuta watu tunawatoa mpaka kwa mashimo mtu akitoka kwa shimo anakuacha Bwana Yesu asifiwe the Bible says people are stolen hebu rudia kwa hivyo wameibwa wameweka wapi wewe unafikiri utafuta mtu mwenye ameba mliona watu wanachukua kwa wale mpaka huyu anaanza aliona mtu amekatwa kadu hapo kwa gunia lakini ikabidi aone hakuona yeye akaenda akaambia dada yake kwa ndoto na watu wako huko mjenga watu wa Roma Kenya ima pastor tuko hakuna mtu anaona watu wanakuliwa na baridi wamekatoka kwa magunia akaenda akaambia dada yake tuko wengi mtu amekatwa hapo kwa gunia na sisi tunatembea hatuoni chema hiyo ni kitu cha kawaida mimi nimetuiba nasemaje lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu wengi wameibiwa na kutekwa nyara. I can be the way I am a pastor, but kuna kitu kimeibiwa. Na kwamba mimi niombee tu watu wakifaulu, alafu watu wengine ndio wanaweza kufanya. Watu hawa waliotekwa nyara. Nani alikutoa kwa hiyo shida? Nani alikutoa? Wewe unasema walitekwa nyara, inamaanisha kuna watu wakitekwa nyara hata polisi wezi. Inahitaji mtu pia ambaye atakuwa katika ulimwengu wa kiroho. Ndio unaona katika Ezekiel that is the Ezekiel 37 kuhusu mifupa mikavu inasema na roho wa Mungu akanichukua mpaka ilipiti aende alikuwa nabii lakini ilipiti aende katika roho. War against the strong man. You cannot fight the strong man flesh. The strong man will destroy you. You need to go spiritual. So I'm talking about spiritual. Kutekwa nyara katika kiroho. Kuna watu wanatembea. Mtu akipata 50 yako dada yangu, mwaka mzima nitakuuliza. Sasa hii kazi umefanya, nionyeshe point moja umenunua nyumbani.
And I'm going to ask each one of you. Each one of you. That's why you may say, kama utakuwa na kitu ya kuonyesha, tutaenda na wewe sokoni, naambia mama nunua hata shiti moja, hata ya huyu mpya. Mpya. Sasa utasema of course niko na shiti moja mpya. Mwenye kikombe tutapea mwingine kikombe. At least tuaibishe shetani. God created us to have a class. Watu hawa waliibiwa, nani hawa? Are you not among the one that was stolen? Praise the living God. Amen. And that's why the way you worship your God, I doubt. The way you are worshiping your God, I want to doubt. Because neno limehubiriwa hapo, hawa watu ndio watoke waanze kuabudu hizo miungu. Kuna kitu walikuwa wameibiwa. Shetani anakuja kuiba mawazo. We need to be transformed mentally, spiritually, physically. Praise the living God. If people are still giving 10%, and Abraham, when you say, our father of faith, in the old age, in the Old Testament, na sisi tuko in the New Testament, the inspiration of Jesus, na kina Paul, sasa wenyewe wameanza in the New Testament, na bado tunafuatilia 10%, we need to give more than that. This is the last church. And still you can be stingy on the 10%, and you are living by grace. If they were faithful in the law by 10%, and you are living by grace, because ile makosa ile umefanya katika kisheria ya kale ungekuwa maiti. I tell you, you could be dead. Wengine tungekuwa tumepigwa mawe kitambo. So why are we taking grace? Can we continue sinning because of grace? Or doing bad because you have? Praise the living God. In fact, in grace, the Bible says they were selling things. Acts chapter 4, they sold things. Chapter 5, wakausa vitu. Na hata wengine wakausa, wakaanza kukufa. Kwa sababu, mwingine anaitwa Anania na Safira. Praise the living God. Walikuwa wameibiwa spiritual, wakafikiria kama kitabu. Unajua kitabu ingekuwa tu bora ukamatwe. I say kitabu bora ukamatwe. Lakini wakati wa saa hii, neema tunatembea na roho. Roho itakukamata. Sasa jamaa anaitwa Safira wameelewana tu na bibi akasema let's take tuuze tu watu wanauza wanapeleka. Walipokuja kanisani Petro alikuwa pale akiangalia. Najua mimi naangalia hapo kile unatoa. Nikaa tu naangalia. Hata kuna wakati Yesu pia alikuwa anakaa anaangalia vile mtu anatoka. Ja huyu ni mwaminifu. Huyu ni mkoro. Huyu. Sasa akawa anakaa tu anaangalia. Petro akaona Safira anafika. Safira amejikaza kwa maana mtu anajikaza kwa anakuja hapa mbele. Anajua tu sijafanya ukweli. Mtu ameibwa. I'm talking about kuibwa. Whether physical or spiritual. And I say if you can eat from Monday to Saturday, then Sunday you come to church. And then how can you grow spiritually? Umeibwa wewe. Uko ndani ya pango, uko ndani ya shimo, uko ndani ya kibuyu ya mtu. Kuna watu huko hapa lakini uko ndani ya kibuyu. Kuna mtu alikuweka kwa kibuyu. Uko ndani ya kibuyu. Inasema kuna mashimo. Inasemaje? Watu walioibwa wote wamenaswa katika mashimo. Wamefichwa katika magereza. You are stolen. And that's why anyone, nani anaye? Nakwambia ukitaka kujua watu wamefungwa unaenda wapi? Unaenda wapi? Si unaenda prison. Ndio ujue kumbe watu wamefungwa. Sometimes inatakana utembee uende tu mpaka prison ndio uone vile watu wako. Na kuna watu wako prison hawajafanya kitu yoyote. Hawana makosa yoyote. Na wameshikwa wako ndani. Watu hao waliibiwa haki zao. Nani anakuambia kiroho kuna makosa umefanya? Hakuna. Hakuna hata na Mungu hapa anakutafuta na wakuona. Juna unaweza fichwa mahali mpaka malaika wanahangaika kukutafuta. Ndio unaona mtu wanakuja pande hii wanakutafuta upatikane. Wanaenda malaika wanasema ni mashimo. The underground. Oh haleluya. Who against them? Who against the strong man? And that's
kufunga bidhaa chukue kitu. So umefungwa miguu na umefungwa mikono. Praise the living God. A strong man comes and anakufunga. Na ndio unahitaji a strong man to deliver you. We must take this thing serious. There are people who are in the homes and we must fight this. Have you ever had someone ako under the tunnel? Walikuwa najiba mikoti alafu hiyo nilika boromoka. It takes experienced men, people who have ability and a lot of experience to dig down underground so that you find these people. Or else, watakufia huko njaa itawaua, magonjwa, hiyo joto. So there are people who are in the house. And today I have come that in the world that has been holding you, I say, I want to prophesy. And the hole that has been holding you, the hole of witchcraft, and the quat, anything that has been holding you, that has meant you not to be seen, kile kipuri wa macho walikuficha ndani, ya kwamba wewe ufanye kazi ya sana Nairobi, ya kwamba uangaike na mateso, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, tunakata hayo mashimo. Pika mikono yako, sema na kuamua, kila mashimo yaliyokuficha, kila mashimo ya uchawi, kila mashimo ya magonjwa, kila mashimo ya kuangaika, kila mashimo ya mateso, watu waliokuingiza kwa mashimo, kila nyoka walioingiza kwa shimo, ikalalia pesa zako, ikalalia ndoa, ikalalia huduma, ikalalia biashara, na kamata katika jina la Yesu, na kurudisha hiyo shimo, ipasuke. Attend the church service. I showed you as a youth, you have haukuwa na mtoto, haukuwa na nini, unakuja kanisani, ni kama mimi nilikuwa ndugu ya baba yako. Na wewe ni kijana sasa hivi ujaona. Sasa ukifika miaka kama yetu, utaingia saa 9. So you need to wage war. You need to be sober. Praise the living God. Lazima upigane vita. Wacha kukufa kijinga, ambia jirani yako, don't die prematurely. Kama ni maombi, omba. Kama ni kutoa, toa. Na ndio unaona mimi huwa nashukuru sometimes. Kuna watu hapa, they give sparingly. As much as God has blessed them, they give. As much God has blessed you, as much God is expecting from you, pastor. Na wewe sasa mwenye hauna, unasema wacha wenye wako naye watu. Mimi nakwambia you will die poor and you will die bad. That's why I said the other time in the book of 2 Timothy, we are all vessels. And there are vessels of honor and we have the vessels of dishonor. But all the vessels are found in the great house. 2 Timothy chapter 2 verse 19 to 20. All vessels, that's why we are here. We are not equal. God has placed us in a different way. So in your season, you need to use it. Because someone somewhere is using his season in a right way also. In your season, you need to be faithful. What else has been? Na tumesema operation ya shimo kwa wale wameona watu ambao wanachimba migodi na wamewahi kuwa ndani ya mashimo, watu hao wasipokuwa operated vizuri wanakufiaka ndani. So lazima mshirikiane vizuri na mwenye aka anachimba, kuwe na mtu ako na expert, apime vizuri, aseme pale kuna jiwe hichi, hiyo tukilibua hivyo.
against? Who is your strong man? Who is your strong enemy? Praise the living God. Somebody read it for me. Luke 11 from verse 12. Amen. Strong man. If God, if the enemy knows how to give something good to his to mtoto wa mchawi. Mchawi analishanga mtoto wake nyoka. Haya, nyoka ndio hii chakula yetu. Tunakula nyoka, tunakula vitu mbaya mbaya. Umewahi ona? Wanakulaga vitu vizuri. Sasa yeye anasema kama wewe ni mtu mbaya anajua kupeana kitu kizuri kwa mtoto wake. Na wewe zaidi, ni wewe ni zaidi ya mtoto wa mtu mbaya. Kwa nini usipate kitu kizuri? Praise the living God. Sema my father, I declare good things to come upon my life, upon my family, upon my children, in the name of Jesus. Ndiye Yesu magobi mazuri. Lazima kupate kitu kizuri. Anasema the enemy was waging war against the Israelites. And the enemy was saying, present me one person, niletee mtu mmoja. And he was mocking the children of God. The Israelites were, it was just a chosen nation, like you are chosen. Bure kulikuwa na mataifa mengine bwana. Wacha nikwambie, sometimes unasumbua Mungu na Mungu hapo na watu wengine. Kuna watu wa kumandugu zetu wengine wako kwa baa, wako huko inatoona kila watu wako kwa inake. Those are our sisters. Utashangaa. Abii jirani utashangaa. Because anasema wale walevi na washaraki watakuwa wa kwanza kwa ufalme wa Mungu. Which means hawa jamaa wanaweza toka nyuma na wakashika injili, wakajipika kama tumesimama. Mtu anaokoka na anakuwa mwaminifu na mbingu inaingia. Na sisi tumefuta miaka. How can you, mwaka mzima nimesema, if kwa vitu vya dunia unasikia kwa tulikuwa kazini huko wanasema tunapeana nini? Wale wamefanya kwa kazi ya serikali, walikuwa wanasema tunafanya ile performance wa tunachaza performance price. Iko kila mahali. Sasa price yako ya kisima. Nataka uone. Unaenda nitaenda kuchaza. So the Bible says Goliath was coming out waging war with the Israelites. And he was mocking them every morning to the evening. Bring me one person that I may fight with. If you defeat us, we become your slaves. If we beat you, we become our slaves. And the Bible says, even Saul, who was the king. Hello? You know, a king is someone God an identity. Any king. When you're not a president, I came up by and I can't get it. Why do you go by? Because you are under it. Nasema hii serikali ni bali mimi nakwambia kukalia bali kwa hiyo miaka 5 na sisi tunakula vizuri. Wewe sema chunga ulimi. Chunga ukausha anga yako. Mimi sasa I am under this president is my president and be the last minute. Bwana Yesu asifiwe. Kausha anga uone. Usijikaushie anga. Hello. Hebu nisomee uone Proverbs chapter number 15. Proverbs 15. It talks. Somebody there. Proverbs. God and I take away the kids. 25 inasema ni midali. Amekuaminia wewe hapa. Bwana Yesu sita. Mungu amekuaminia wewe hapa. Kuna watu wengine hapa mtabarikiwa tu. Wakati mtakuwa na creativity, innovation, kama Joseph, unachapa tukadrimu kengine. Mpaka mfalme anasema na anamwambia, uishie mfalme milele, tafuta tu mtu mmoja, atakayesimamia sasa mbegu na nafaka hapa. Anamwambia nitoe wapi kama sio wewe, unatoka chini mpaka juu. Wewe hata innovation ukreate ni ngumu, mpaka wakukalishe wakupate.
Yaani unapangwa kama kunini. Mungu anataka umezikia yeye ndiye ameficha vitu fulani ili watu wengine kama nyinyi mtambue. Ah. Umeiona katoka na chapa tuka mashairi na kama katika nguo mbele ya president kana chapa tuka shairi mpaka president anaa, "Eh, huyu ni wanani? Wapi mama yake?" Umezikini naisha. Naachilia hilo tu yenu. Wata kibali cha Mungu kije juu ya maisha yako. Haleluya. Nasema iwe hivyo kwako. Hiyo kazi yako Bwana akuangalie. Haleluya. Innovation. Mungu ameficha. It is the glory of God to conceal the matter. And you being the son of God, Joseph, kakwa hivyo Mungu akasema. Ndomba ikashinda mpaka magicians. Bring a man who will fight against him. And the boy students, who is this man? I've been killing the lion and the bear. Do you know there are some things you have never defeated in your life, but you don't believe in yourself? From there, he came there, amutalipa ushuru, na mutaitwa, mutakulanga chakula kama ya watu. Wakifanya budget kwa king, hata wewe pia unafanya. Number one, don't ever risk your life if there is nothing you are going to kill. Number two, akasema zingine, tena watampatia msichana ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Vijana vile unataka kuolewa na kuoa, umewahi kaa chini ukafanya hiyo statistics? Ama ni asaka tu natafuta. Waze kutuomba tena mafuta. Mimi na kwa niliambia vijana yangu, "You man, you two, I thought to use this woman vijana yako, haina faida." Bwana asifiwe. Vida yako haina faida. That's why I need God. This matter is imekuwa concealed. Mungu akupatie innovative. Hata mahali uko kazini na utambulike kwa jina la Yesu. Sema na pokea hiyo. Mtoto anajua tu niko na shida na tena anaenda kuolewa kwa mtu pia hapo wao ni shida. Huyu mtoto kweli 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 ni mzaaji. Tungeletea hata watu wa kuleta faida kidogo. That's a topic for another day. The Bible said David to make sure the nation is going to deliver. Their family wamekuwa deliver and naye mwenyewe pia amepata Biblia mfano. I say mimi nikiwa na mtu yote mkubwa na ana position mahali 3 minutes nitakwambia huyo mtu ameandika fulani kasi. Mimi nimfikie hivi ataandika. Ni ile tu azingine shetani anajua kauli anazuiliwa. Nifikie huyo mtu ili unifikishie hivi. Tuona na kwambia fulani kwa kasi. Huwa sisileki. I don't sleep. So be creativity and innovative. Wherever you go. Na waje ni kwambia, when you try to solve other people's problem, God will solve it. Wengine hata itaki maombi. I'm telling you, God is not waiting. In fact, Mungu hakuomba, ndiye atakuomba, atuokoe. Nyinyi mbali soma John 3:16. Hebu soma hiyo kitabu vizuri usikie. Sio maombi, ambie jirani yako sio maombi. Maombi sasa tunafuatisha kama matendo yanafanyika tu ya faithfully. Spiritually, physically. Mimi nataka hata kama husuni kuliko na kwa sababu umeshindaje kwa sababu. Niweke maombi. Just one one. Can you know sometimes kiwa hapa natakanga tu mtu anisumbuze. So here to go to go as many times as we can. Praise the living God. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako na tubu dhambi na makosa. Sema kwa sauti, na tubu dhambi kila maneno mabaya yaliyonyosha kwangu, yaliyonenwa usiku na waganga na wachawi, na kataa
kila silaha iliyopangwa kwa maisha yangu, kwa nyumba yangu, madhabahu ya mashimo ya mauti, vifo vya mapema, in the name of Jesus, the name of Jesus, toka, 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 toka. Sema Bwana Yesu, kila mashimo walioniweka mimi na watoto wangu, yale mashimo ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja vunja kila makaburi inapomoka, kila makaburi iliyoshika ndoa, kila makaburi iliyoshika kazi, kila makaburi, kila laana, kila maneno ya kuku aliyechinjwa, huyo kondoo, huyo ng'ombe, kinyume kwa jina la Yesu, natoka ndani, toka ndani, karakata reketeata rimashata basakate iatarakato rimakatarao, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.